As you all know, on Tuesday we had peaceful demonstrations, but unfortunately they didn't turn out to be peaceful. Some of us were arrested and we were released yesterday. So while we were on the cells, Nyaribo decided to receive a rogue petition from I don't know who, but as Gen Z's, they have said officially, the official day to hand over the petition is on Tuesday, and we will stand by it. Na sisi kama Gen Z tumesema hatutanunuliwa na hatutatingika. We are fixing this county because we want a better county for each and every one of us. On Tuesday, Gen Z's wanakuja and they are coming with their petition. So Mr. Governor, brace yourself. Mimi namwambia Nyaribo, kuanzia siku ya Jumanne, tunakuja, sisi hatuna fujo na county commissioner. Tunge kusie tu ukuja wane yu mama, sababu ni watu wako waliua ng'ombe. Sisi. Hiyo memorandum alijiandikia na akajipeana mwenyewe kwake na akajipea mkataba ya siku saba. Hajaona Gen Z huko. Hao watu waliletwa na MCA wa mawanetu wa Mukaya walikuwa wamepanga kivyao. Sisi tunamwambia on Tuesday. Siku gani? Tuesday. Tuko kwa barabara mapema na asubuhi. Shida ziko Nyamira sio za Gen Z peke yake. Ni shida za wamama, ni shida za wazee, ni shida za wale watoto wadogo wa chekechea na watu wote wanaoishi katika kaunti hii tukufu. Kwa hivyo tunakuomba kwamba usijifiche kwamba Gen Z hawajakukujia kwa ofisi. Wananchi mpaka wamama Jumanne wanakuja kukutafuta. Kwa sababu hatutaki utendakazi mbovu.